السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صلِّ وسلِّم وزِد وبارِك وكرِّم على سيدنا محمدٍ وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الدين عند الله الإسلام، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى، nakumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya jumaa ya kwanza katika miezi mitukufu. Mwezi wa Dhulqaada umetuingilia, na ikiwa hii ndiyo jumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu kama hunu, wenye kuzilea nafsi na wenye kuwalea watu kwa kuwapeleka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza miezi hini mitatu, kisha mmoja ukawa uko peke yake. Tukaambiwa ndani ya tangu siku ardhi na mbingu za umbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuna miezi 12. Ndani ya miezi hiyo 12, Mola Subhanahu wa Ta'ala miezi minne akaitukuza zaidi kuliko mengine, kasema minha arba'atun hurum. Miezi mitatu imeshikamana: Dhulqaada, Dhulhajj na Muharram, kisha Rajab umekaa peke yake. Miezi kama hii ndugu zangu imetukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sisi pia tufaa kuitukuza sana. Tuambiwa innal hasanat, mema ndani ya hii miezi tatadhaaf, yanakuwa na nyongeza, yale mema yanakuwa na nyongeza kubwa sana. Mtu aone haya kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala masiku yote ya mwaka, lakini pia haya yake izidi ndani ya hii miezi mitukufu. Sababu ni miezi mpaka vita pia vikawa havitakikanwi, ila ikiwa itakuwa imelazimu, umedhulumiwa ndani ya miezi kama hiyo, basi inafikia mahali hakuna budi tena vita visimame. Lakini ndani ya miezi hiyo yafaa kutukuzwa mpaka panga na silaha zote ziwekwe kando. Ndani ya jumaa hii ya kwanza, ndugu zangu, nataka niwaambie katika khutba yangu leo hii,
Ndugu yangu Muislamu, katika maisha unayoishi, kuwa na fahari na dini yako, jitukuze na ujifakhiri. Wazungu wasema feel proud, jihisi na fahari kwa Uislamu wako. Ndugu yangu Muislamu, haya ndiyo mazungumzo ama khutba ambayo kwamba ningependa leo tuambizane mawili matatu kuhusiana na mazungumzo na khutba kama hini. Muislamu afaa kujitukuza, Muislamu afaa kujifakhiri na Uislamu wake. Yawezekana baadhi yetu wakawa akajishusha hadhi yake mbele ya wasiokuwa Waislamu, akaonekana kwamba Uislamu ni dini iko nyuma. Lakini ni Muislamu wenzangu, nakwambia jaribu sana katika maisha yako uwe na fahari na dini yako, kwa sababu ndiyo dini ya mitume alayhi msalatu wassalam. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, hii ni dini ya mitumi. Qur'ani yatuambia aliwahusia, aliusia Ibrahim vijana wake, na Yaqub pia naye akahusia, ya bunayya, enyi watoto wangu, inna Allah astafa lakum ad-din, Mwenyezi Mungu amewatagulieni dini moja tu ya Uislamu, kuna dini nyingine? Usia autoa Saidina Ibrahim alayhi salam, na usia huo huo aja kuutoa tena Saidina Yaqub alayhi salam. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, Ibrahim aliwahusia vijana wake, na Saidina Yaqub pia naye akawahusia, awaambia inna Allah astafa lakum ad-din, Mwenyezi Mungu ameshawatagulieni nyinyi dini moja, fala tamutunna illa wa antum muslimun, musife isipokuwa muwe ni Waislamu, mauti ya wakute hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Huu ni usia Saidina Ibrahim alayhi salam au peana siku za nyuma huko miaka na mikaka iliyopita. Usia huo huo aliotoa Saidina Ibrahim aja tena kuutoa Saidina Yaqub katika vijana wake, awaambia watoto wake la tamutunna illa wa antum muslimun, musife isipokuwa mkifa muwe Muislamu. Saidina Yusuf, baada ya story mrefu na tarehe yake, katupa kisimani, akatolewa, akenda huku na kule, mpaka babake alipokuja kufikia kumsujudia yeye pamoja na ndugu zake, ndoto alokwenda kuiota ikathubutu, akamwambia baba, hii ndiyo ile ndoto ile niliyota zamani, leo naiona. Katika maneno aliyozungumza mwisho mwisho wa suratu Yusuf alisema, tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin, Mola nifishe hali ya kuwa ni Muislamu, nisife katika dini nyingine, nife hali ya kuwa mimi ni Muislamu na unikutanishe na watu wema. Sayyiduna Musa alayhi salam pia naye ikawa msimamo ni huo huo wa Uislamu katika maisha yake. Waqala Musa liqaumihi, waqala Musa, akasema Musa, ya qaumi, eni jamaa zangu, in kuntum amantum billahi, ikiwa mmemwamini Mwenyezi Mungu, fa alayhi tawakkalu, basi juu yake yeye mtegemeeni nyinyi, in kuntum muslimin, mkiwa ni Waislamu wa kweli. Mbali na Saidina Musa, kaja Saidina Isa, naye pia akawa msimamo ni huo huo wa dini ya Uislamu. Falamma hassa Isa minhumul kufr, alipohisi Saidina Isa kwa wao kuwa kuna ukafiri ama kutakuwa na ukafiri, qala, Saidina Isa akasema, man ansari ila Allah, ni kina nani wanusura wangu kwa Mola subhanahu wa ta'ala? Qala alhawariyuna, wanafunzi wake wakasema hawariyuna, nahnu ansarullah, sisi ni wanusura wa Mola subhanahu wa ta'ala. Amanna billahi, tumemwamini Mola subhanahu wa ta'ala, washhad bi anna muslimin, shuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Maneno ya Saidina Isa alayhi wa ala nabina afdalus salati wassalam. Mbali na yote hayo, bwana mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia naye alipokuja ikawa katika minwal moja na mitume waliotangulia. Qul, Mwenyezi Mungu amwambia mtume, sema, inni umirtu an a'budu Allah, nimeamrishwa mimi ni muabudu Mola, mukhlishan lahu ad-din, hali ya kumtakasia dini yake, wa umirtu li an akuna awwalal muslimin,
pia nimeamrishwa niwe mtu wa kwanza kuslimu, niwe wa kwanza niongoze katika Uislamu. Utaona dini ya Uislamu, ndugu zangu, ni dini ya mitume waliotangulia wote kwa jumla. Kwa hiyo jifakhiri na hii dini ambayo kama ni dini ya mitume alayhi msalatu wassalam, jifakhiri nayo, uko katika haki na uko juu zaidi ya kuliko walio juu, na uamini ya kwamba utukufu uliokuwa nao Uislamu hautoupata utukufu huo kwingine kokote, utaupata ndani ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuwatukuza watu, na kwa kuwa yeye ndo ameteremshia dini, atatutukuza kupitia hii dini aliyoteremshia. Yaquluna la irja'na ila al-Madina, wanasema endapo tutaregea Madina, la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall, mtukufu atamtoa mnyonge. Walillahi al-izza, Qur'ani yatuambia utukufu na fahari kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wali rasulihi na kwa mtume wake, walil mu'mina waumini, walakin al munafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hawalitambui hilo, ya kwamba izza, utukufu na fahari iko kwa Uislamu na mtume wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala amirul mu'minin, katika hili asema amirul mu'minin Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, asema katika maneno yake, inna kunna adhalla qaumin, sisi tulikuwa ni watu wanyonge sana, tulikuwa ni watu wa madhalilifu sana. Fa'azzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu akaja akatutukuza sisi na kutufakharisha kwa huu Uislamu. Famahma natlubu al-izza, wakati wote ambao kwamba tutautafuta utukufu, bighairi ma azzana Allahu bihi, kwa kitu ambacho kwamba Mola sicho alichotutukuzia nacho, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atadhalilisha na kutunyongesha. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametutukuza kwa Uislamu, basi tukiutafuta utukufu kwingine hatutaupata, tutapata unyonge. Utukufu wetu uko ndani ya dini yetu ya Uislamu, ndugu zangu. Ndiyo mtumi aliomba dua. Kuna watu katika Uislamu huuzidisha ule utukufu wa Uislamu, na kuna watu ndani ya Uislamu hujaribu kuteremsha thamani ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ipokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume asema, Allahumma izza al-islama, e Mwenyezi Mungu utukuze huu Uislamu, bi ahabbi hadhaini ar-rajulaini ilayka, kwa mmoja ya unayempenda kwa hawa wawili kwako, bi Abi Jahal, akimpendelea Abu Jahal, au bi Umar ibn al-Khattab, akimpendelea Umar kijana cha Khattab. Qala Sayyidina Abbas asema, kana habbahuma Umar, alikuwa akipendekeza kwa Mwenyezi Mungu mpaka Mola akatia utukufu katika Uislamu kupitia yeye, pia kawa ni Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wardaha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, nakwambia jifakhiri, jitukuze, jione uko juu kwa Uislamu wako. Mfalme aliwaalika kiongozi wa Ukristo, kiongozi wa Kiyahudi na kiongozi wa Uislamu, viongozi watatu wa dini tatu. Kiongozi katika Uislamu aje katika ofisi yake, kiongozi katika Wakristo pia akaalikwa katika ofisi, kinasara akaalikwa pia, kiongozi wa Kiyahudi. Nini lengo? Mfalme amesikia kwamba hizi dini tatu zashindana, kila mmoja asema yeye ndiyo katika haki na yeye ndiyo yuko juu na yeye ndiye mtukufu. Muislamu asema kwamba yeye ndiye mtukufu kuliko mwingine, Myahudi pia asema yeye ni mtukufu kuliko mwingine, na Mnasara vile vile pia asema yeye ni mtukufu kuliko mwingine. Mashindano yakawa ni mengi, mpaka kafikia mahali mfalme akawaita, hebu semeni, hatu burhanakum, leteni hoja zenu, leteni dalili zenu kuonesha kwamba nijue nani ni mtukufu kuliko mwingine kati yenu nyinyi watatu. Pale pale Myahudi akasema atazungumza Mnasara, Mnasara naye akasema atazungumza Myahudi, ikawa kila mmoja yoshindana kuzungumza. Mfalme akamwambia Muislamu, zungumza. Muislamu akaja akasema, in kanatil janna, ikiwa hiyo pepo tunayoahidiwa huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
yadkhuluha an-nasara, wataingia hawa manasara hawa, fa inna muslimuna dakhiluha, hata sisi waislamu pia tutaingia hiyo pepo. Falme akamuuliza kwa nini? Sema naam, innahum amanu bi Isa, hawa wamemwamini Saidina Isa alayhi salam, wa inna amanna bihi aidha, hata sisi waislamu pia tumemwamini Saidina Isa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi hatutofautishi kati ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akarudi akasema tena muislamu, wa in kanatil janna, na ikiwa hiyo pepo, yadkhuluha al-yahud, wataingia hao mayahudi, fa inna muslimuna dakhiluha, hata sisi waislamu pia pepo hiyo tutaingia. Mfalme akamuuliza kwa nini? Asema innahum amanu bi Musa, hawa mayahudi wamemwamini Saidina Musa, wa innana amanna bihi aidha, hata sisi waislamu pia tumemwamini Saidina Musa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi waislamu hatutofautishi kati ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama maliza mazungumzo yako, akasema wa in kanatil janna, na ikiwa hiyo pepo, yadkhuluha nahnu almuslimuna, ikiwa itaingiwa na sisi waislamu, fala yadkhuluha an-nasara wala al-yahud, hakuna mnasara atakayeingia wala hakuna myahudi atakayeingia ndani ya hiyo pepo. Falme akamuuliza kwa nini? Mbona akiingia myahudi wewe pia utaingia? Akiingia mnasara wewe pia utaingia? Mbona ukiingia wewe wenzako hawaingii? Akasema innana amanna bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sisi waislamu tumemwamini bwana mtume Muhammad, rehma za Mola ziwe juu yake na amani. Lakini hawa wawili mayahudi na manasara wamemkataa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi hatukuwakataa mitume ambao kwamba wanadai ni wao, lakini wao wamekataa mtume ambaye kwamba ametuteremkia sisi waislamu. Jifakhiri ndugu yangu muislamu na uislamu uliokuwa nao, jione uko juu na utambue kwamba katika haki. Qala ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wardah, Sayyidina ibn Mas'ud asema ma zilna a'izza, hatuku ata tukiwa ni watukufu sisi, mundu aslama Umar, tangu Sayyidina Umar aliposlimu tulikuwa ni watukufu sana, tulikuwa ni washindi. Ndugu zangu, tuzungumza utukufu wa Uislamu na mtu ajifakhiri nao, tutambue ya kwamba al-izzu khilafu dhul, utukufu ni kinyume ya unyonge. Wal-izzu, na utukufu ambao kwamba tuzungumza, fil asli, katika asili yake, al-quwwatu washiddatu wal-ghalaba, ni nguvu, ni ukali na ni ushindi. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika aya yake, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote kati yenu ambaye kwamba ataritadi na dini yake, fasawfa yati Allahu biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu ataleta watu, yuhibbuhum, watu hao atakuwa Mwenyezi Mungu yawapenda wao, wayuhibbunahu, na watu hao watakuwa wampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhillatin 'ala almu'minina, ni wanyonge wadhalilifu kwa waumini wenzi wao, a'izzatin 'ala alkafirina, wakiwa na nguvu na ushindi kwa wasiokuwa waislamu. Jifakhiri ndugu yangu na uislamu wako. Haya ndiyo mazungumzo yangu. Jiamini na ujitambue na uitakidi kwamba uko katika haki kwa hali yoyote ambayo kwamba utakuwa nayo katika maisha yako. Tambua katika haki na ujuu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujuu huo anautambua kuliko ujuu wowote ulio katika ulimwengu kama huno. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya, wale ambao kwamba wanawafanya wasiokuwa waislamu ndio wanusura, ndio marafiki zao, min duni almu'minin, wasiokuwa waumini, yani wewe rafiki yako asiyekuwa muislamu akawa ana nafasi kubwa kwenye maisha yako kuliko muislamu wenzako. Mwenyezi Mungu asema watu kama hawa, awauliza, ayabtaghuna indahumul izza, hivi wataka utukufu kupitia wasiokuwa waislamu? Fa innal izzata lillahi jami'a, utukufu wote uko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unakoutafuta huko siko. Ukiutaka utukufu, kana waumini wenzako na waislamu wenzako, utafute utukufu hapo katika uislamu wako, utaupata utukufu wa kikweli kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama unapokwenda kuwatukuza wasiokuwa waislamu na ukawapa nafasi katika maisha yako kuliko ndugu zako waislamu,
ndugu yangu umefeli, umejiharibia, na unakokwenda sio kwema. Wa amma al-izzatu al-mansubatu lillah, mwenye kufasiri maneno asema ama hii ushindi na nguvu ambayo kwamba imenasibishwa kwa Mola subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi wal mu'minin, na mtume wake na waumini, fa izzatullahi, nguvu ya Mwenyezi Mungu na ushindi wa Mwenyezi Mungu, qahruhu min duni, ni kushinda kwake, hakuna mwingine mwenye ushindi zaidi ya Mola. Wa izzatu rasulihi, na ushindi wa mtume sallallahu alayhi wa sallama, idhharu dinihi ala al-adiyani, ni kushinda dini yake kati ya dini nyingine ambazo kwamba sio zake, kulliha, zote. Wa izzatul mu'minina, na ushindi wa waumini, nasrullahi iyyahum, ni Mwenyezi Mungu kuwa nusuru wao, ala a'daihim, juu ya maadui wao. Waqila, kumesemwa, walillahi alghalaba, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ushindi, walquwa, na mwenye nguvu, walirasulihi walilmu'minin, na kwa mtume wake na kwa waumini. Wao ndiyo wenye nguvu, wao ndiyo wenye ushindi, na wao ndiyo wakali katika haki yao. Wa ba'dhu an-nas, wenye kusema wasema, kuna baadhi ya watu katika haya maisha, tajiduhu, utampata mtu katika maisha, yatanazalu an ashiyaa, mara nyingine hujiteremsha muislamu katika mambo fulani, min dinihi, kutokana na mambo ya dini yake, liridha al-kuffar, ili kumridhisha asiyekuwa muislamu. Umeingia hoteli, umeenda semina hotelini, mkaletewa uma zile na vijiko, muislamu akaona haya kutumia mkono wake, akaona mbora atumie uma na kijiko ili aonekane ni muthakaf, ametangulia na ameendelea, akaiata dini ya kutumia mkono wake, akafuata maendeleo ya usuku wa Uislamu ili tu pale asionekane ni mshamba. Wako watu wanaitabia, ajua hakika kwamba mimi kutumia mkono ndiyo sheria ya kula kwangu. Kul bi yaminik, mtume asema kula kwa mkono wako wa kulia, kisha ukiosha mkono wako hakikisha uosha na maji ambayo kwamba ni ya vuguvugu, maji yenye umoto wa mbali, kwa sababu digestion ya chakula yaanza kwenye mkono. Chakula ambacho kwamba utakishika kwa mkono wako na chakula ambacho kwamba utakishika kwa kijiko, vyote vikae mpaka asubuhi, hiki ambacho kwamba umekishika kwa mkono kitaharibika, hiki ulichokishika kwa kijiko hakitaharibika, kwa sababu kwenye mkono kuna vitu fulani humwaika wakati wa imengenyua tonge yako ya chakula. Sasa wakati wa ikunja kunja ile tonge, kuna maji fulani na unyevu unyevu humwaika kutoka kwenye mkono, husaidia katika usagaji wa chakula katika tumbo lako. Lakini muislamu yatanazal, huenda akajiteremsha kwa uislamu wake, an baadhi al-ashiya, baadhi ya mambo asiyafanye ili kuwaridhisha wasiokuwa waislamu. Wabayani tasamuhi al-islam, eti pia akaona bana, naeleza uislamu umekubaliana na kila kitu, lakini umeudunisha uislamu wako mbele ya wasiokuwa waislamu. Wa hadha min adh-dhulli wa laysa min al-izz, huu ni unyonge umeuwekea uislamu, si katika utukufu. Falmuslimu, wenye kusema wasema muislamu wa kweli, yarfa'u ra'sahu bihadha ad-din, atajinyanyua kichwa chake kwa hii dini, wayaftakhiru bihi, na atajifakhiri nayo dini yake, fahuwa salihun likulli zamanin wa makan, yeye ndiye mwema muislamu katika wakati wowote na katika sehemu yoyote. Usione haya, leo kuna baadhi ya mabinti huolewa na watu walokuwa sio waislamu, kisha wakaslimu kwa kuwaoa wao, badala yule binti akienda kule kwa wasiokuwa waislamu aoneshe picha ya Uislamu ili wale wasiokuwa waislamu waone thamani ya Uislamu. Masikitiko ni kwamba yule binti wa Kiislamu ataingia kwenye familia ambayo kwamba labda sio waislamu, aliyeslimu ni yule mume peke yake, badala ya kuwa yeye aoneshe tabia za Uislamu awaathiri wasiokuwa waislamu waingie kwenye Uislamu, yeye yule binti atatekwa na tabia za sizokuwa za Kiislamu. Wale wasiokuwa waislamu ataona, ah, muislamu mwenyewe ndo huyu, yuishi nasi namna hii, tuna makosa gani sisi kukaa hivi tulivyo? Sisi twatia rasta na yeye pia yuatia rasta, sisi tukipaka cutex na yeye pia yupaka cutex, sisi tukitia mawigi yetu na yeye pia hutia mawigi. Kwa hiyo hatuoneshi kwamba labda Uislamu una sampuli fulani. Ni yeye akifika kule katika wasiokuwa waislamu aioneshe picha yake ya ukweli ya Uislamu ili wengine waathirike.
Leo baadhi ya watu wataata mambo ya dini yao kwa ajili ya kuridhisha familia, ima za mume au za mke. Tujitungeni ndugu zangu na haya, na tutambue ya kwamba Uislamu ni dini ya haki, na tujifakhiri na dini yetu ya Uislamu. Sultan Abdul Hamid II katika masalatin daulatul Uthmaniya aloyanza Artughrul, kaja mwanawe Uthman, imeenda mpaka sultan wa mwisho, ima sultan Muhammad. Sultan Abdul Hamid II, hawa ni katika salatin wa mwisho mwisho, karibu daulatul Uthmaniya itaangushwa. Aliwahi kusema neno yake, indama ata ilayhi alyahud, mayahudi walikuja kwake, wa aradhu alayhi taslima Filistin, wakataka Palestina wapewe iachwe, Abdul Hamid athani aiache Palestina awape, muqabila mubaligha maliya min adhahabi alkhalis, watampa dhahabu safi nyingi sana, lakini tu Abdul Hamid athani sultani yule awachie Palestina. Fakana jawabu, sikiza jibu la Abdul Hamid II, kuonesha namna mtu anavyojifakhiri na dini yake popote anapokuwa. Asema akawaambia wale Mayahudi, innakum, hakika yenu nyinyi, lau dafa'tum mil ad-dunya dhahaba, lau mutaijaza hii dunia mzima dhahabu, munaambia hii dunia mzima dhahabu tukupa ili utuachie Palestina, falan aqbala, sitolikubali hilo. Kisha akawaambia, inna ardha Filistina, hii ardhi ya Palestina, laysat milki, si milki yangu mimi kama sultan, innaha hiya milku al-ummati al-islamiyya, Palestina ni milki ya umma wa Waislamu, wama hasala alayhi al-muslimuna, na kile ambacho kwamba Waislamu walikipata, bidimaihim, kupitia damu zao, la yumkinu an yubaa, haiwezekani kiuzwe. Nyinyi mnachokitaka mtaka niwauzie Palestina? Siwezi. Sitokubali. Acha hiyo dhahabu mloileta, jazeni dunia mzima dhahabu, sitowapa Palestina. Akamaliza na maneno, na leo ndio yakuja kutokea maneno hayo, wa rubbama, asema na huenda, idha tafatat amratoriyati, huu uongozi wangu huenda ukija ukimalizika. Yaani nikiondoka katika huu uongozi, yauman, siku moja, yumkinukum an tahsulu ala Filistina duna muqabil, yawezekana mkaja mkaipata hii Palestina bila ya kutoa chochote. Iko siku mtaipata bila kutoa chochote, lakini ndani ya uongozi wangu kama sultan hamuichukui Palestina kwa dhahabu ambazo kwamba leo mwanionyesha. Uislamu ndugu zangu, qala Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika hili, wala tahinu wala tahzanu, msijitweze, msihuzunike, msijifanye wanyonge Waislamu, wa antumul a'launa, nyinyi ndio mko juu, in kuntum mu'minina, ikiwa mna imani za kikweli kweli katika nafsi zenu. Msijidhalilishe, usiende mahali ukaona bora ule nyama ya nguruwe kwa sababu ya kuridhisha watu uliokuwa nao, ujifanye ati mimi si mshamba. Usiende mahali ukafanya jambo la haramu kuonesha tu kwamba mimi ni mko mbele, mambo yangu sio analog, mambo yangu mimi ni digital. La la la, tambua dini yako ya Uislamu. Bwana mmoja aliingia hoteli kubwa, akaletewa vijiko na kuku na mauma, aliziondoa zote, akakunja kanzu yake mikono, akaanza kula kutumia mkono wake, adhihirisha Uislamu wake popote anapokuwa. Wazungu walikaa muangalia ndani ya hoteli ya kifahari 7 stars labda ama 5 star, aonekana yuala kupitia mkono wake. Vipi? Sema hii, haya ndiyo mafunzo ya dini yangu. Kwa ndugu yangu Muislamu, jifakhiri, usione haya kuvaa kanzu kuzunguka, usione haya kufuga ndevu, usione haya kujidhihirisha kwamba wewe ni Muislamu. Sikia fahari unapojitambua kwamba wewe ni Muislamu mbele ya wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, nani mzuri wa neno kumliko yule ambaye kwamba amelingania watu kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa amila salihan, akafanya matendo mema, waqala innani minal muslimin, kisha akasema mimi ni katika Waislamu. Amewaalika watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, mbali na kuwaalika watu ye mwenye hukaa akisema mimi ni Muislamu. Hakuna mzuri zaidi yake huyu, Qur'ani yatuambia mzuri zaidi yake hakuna. Mzuri zaidi ya wazuri ni ule ambaye kwamba atawalingania watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akikaa atawaambia mimi pia ni Muislamu, mimi ni Muislamu.
Leo utamuona mtu bwana akikaa mbele za wasio kwa Uislamu atakwenda kutia suti, pige high waist mpaka juu, tia na tai lake, kofia hana, yani hana pambo la dini yake labda. Na akikaa mbele za watu wala hata kujintroduce kwamba yeye labda ni dini ya Uislamu ama namna gani. Lau ataambiwa tia dua, yuko radhi amwambie pastor karibu, tia dua bwana. Tia dua wewe. Tia dua wewe ni Muislamu. Onesha Uislamu wako mbele ya wasio kwa Uislamu. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashi. Mtume ameambiwa subiri, kuwa mvumilivu na nafsi yako pamoja na wale ambao kwamba wanamuomba Mola wako, Mola wao asubuhi na jioni. Yuriduna waja, wao lengo lao wataka radhi za Mola subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum, macho yako yasiyapeleke huko. Turidu zinatal hayati dunya, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Wa qul alhaqqu min rabbikum, sema haqi yatoka kwa Mola. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, mwenye kutaka aamini, asiyetaka asiamini. Bwana mmoja baharia, tuambiwa bwana yule baharia alikaa, alikuwa apenda sana kusoma vitabu. Kila akiona kitabu yeye hukisoma, kila akiona kitabu hukisoma. Anakaa baharini muda mrefu, akirudi huku akiingia maktaba tafuta kitabu husoma, hupenda mwenyewe. Tuambiwa siku hiyo akaja akaingia maktaba akaona Qur'ani, lakini yeye haijui kama ni Qur'ani. Kija akisoma, kwa bahati nzuri au mbaya, akifungua Qur'ani ameipata suratun Nur. Akafika kwenye aya au kadhulumatin fi bahri lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd hatta idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu min nurin fama lahu min nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa giza lilokuwa baharini. Kuna sehemu nyingine za bahari kuna kiza mpaka hizi hii miale ya jua haifiki huko kwa kiza cha bahari. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume au kadhulumatin fi bahri lujji, kuna giza katika bahari huko. Yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, kumefunikwa na mawimbi juu ya mawimbi, juu yake kuna wimbi, kuna wingu la giza. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ni kiza juu yake kuna kiza. Hatta idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, hata mtu lau yoogelea kwenye kiza cha bahari hiyo akitoa mkono wake hawezi kuona, na ni mkono wake anaoogelea ndani ya kiza hicho hawezi kuona. Mwenyezi Mungu ndani ya bahari ameunda samaki, maisha yao ni huko, zile scales zao ndiyo taa, akienda yuangariwa na zile scales zake ndio ende mbele. Almuhim, Mwenyezi Mungu azungumza kiza cha hii bahari. Huyu bwana akasoma na yeye bahari aona kile kiza kilichoko kule. Waman lam yaj'al Allahu lahu min nurin fama lahu min nur, Mungu asiyemjalia nuru hataipata nuru kwingine. Pale pale akamfuata mtu wa maktaba akamuuliza, who is the author of this book, nani mtunzi wa hichi kitabu? Yule bwana akamwambia angalia nyuma, akifungua nyuma asema la, huyu si author, huyu ni translator, huyu ni mtu aliofasiri tu, nataka aliyetunga hichi kitabu nani? Kule nyuma mbame imetafsiriwa na iman tafsiri ya nani, tafsiri ya nani, na mtaka mtunzi. Yule mwenye maktaba akawaambia, Waislamu wadai ya kwamba Muhammad ameteremshiwa hichi kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtunzi wake yani Muhammad adai kwamba kutoka kwa Mwenyezi Mungu hichi kitabu. Akamuuliza, huyu Muhammad alikuwa ni baharia? Akasema la, ameishi katika ardhi ya Makka, hiyo jazira, hakuwa baharia. Ameajuaje haya kwamba baharini huko kuna kiza, ndani ya kiza kuna kiza, hata ukitoa mkono huwezi kuona? Basi ikawa sababu yake ya kuslimu, maanake ameutambua Uislamu kwa yale aliyoyaona baharini, leo hajayaona katika kitabu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza. Yule wa kwanza aliyokwenda, sijui mahitaji astronomy, amekwenda katika mwezi mbinguni huko juu, akaja akafungua kitabu, Qur'ani yasema
ومن يرد الله أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Mwenye kutakupotezwa hujaliwa kifua chake na dhiki kana kwamba yupanda mbinguni. Akauliza Muhammad alikuwa ni mtu wa anga akipanda mbinguni akiangalia mbali hakuwa. Sisi tunapanda kule twaihisi hii baridi katika vifua vyetu. Lakini tunaona kwenye kitabu cha Qur'ani. Sindugi yangu jifakhiri na dini yako. Sikia fahari kwamba wewe ni Muislamu. Popote utakapokuwa jitambulishe na ujieleze Uislamu wako. Usione haya kusema kwamba mimi ni Muislamu. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Namalizia nikiwaambia ya kwamba al-i'tizazu sifatun, kujifakhiri huwa ni sifa nabia yenye kuchimbuka min kaunil muslimi muhibban lidinihi, kwa kule kuwa Muislamu aipenda dini yake ndio utajifakhiri. Ikiwa huupendi Uislamu huwezi kujifakhiri nao. Kuna watu baadhi ya wanawake ambao kwamba wale wake wakitaka kutembea nao hawezi akaandamana naye sababu hayuko proud na mkewe. Labda alifumaniwa naye, alimtia mimba akapewa, lakini hakuwa yampenda. Sasa kumuata hawezi, aogopa familia na kuishi naye pia nkitabu tabu. Akitakusafiri wewe tangulia taona town na kurudi pia kila moja na gari yake. Haoni fahari kutembea na mkewe mbele za watu. Basi ili mtu ujifakhiri na Uislamu ni kwamba wewe mwenyewe kwanza ule Uislamu uupende, uhisi kwamba ni dini ninayoipenda hii, utajifakhiri nao. Al-i'tizazu sifatun nabi'a min kaunil muslimi muhibban lidinihi. Kule kujifakhiri ni sifa yenye kutimbuka ambayo kwamba itamfanya yule mwenye kuupenda Uislamu itimbukane sifa ya kujifakhiri na Uislamu. Ya'taniquhu ala kamili qana'atihi. Ataushika Uislamu kwa ukamilifu wa kutoshika kwake na Uislamu. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, wattakhadhu min dunillahi aliha. Kuna watu waliwafanya wasio kuwa Mwenyezi Mungu miungu yao, liyakunu lahum izza, ili wapate utukufu kupitia hiyo miungu isokuwa Mungu. Kalla, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, komeka. Sayakfuruna biibadatihim. Hao na waabudu watakwenda kupinga ibada zao. Wayakununa alayhim dhidda, na watakuwa mbali mbali, watakuwa kinyume. Sasa unaoutafuta utukufu ndugu yangu Muislamu, utafute ndani ya Uislamu. Tosheka na huu Uislamu wako uliokuwa nao. Uislamu umekuwekea kila misingi ya maisha yako. Kula kwako ushapangiwa, kuishi kwako ushapangiwa, kuoa kwako ushapangiwa. Huta mmoja hakutoshi, ongeza wapili. Wapili hakutoshi, ongeza watatu. Watatu hakutoshi, ongeza wanne. Jigawanye. Kana wakiwa nne, Uislamu umekuruhusu. Sio kama ukioa mke mmoja yeye mpaka kufa kuzikana, mke ni mjeuri, ni mzinifu, mwizi, ni msherati, ni mtawi, wewe naye tu. La, Uislamu hauja kufikisha hapo. Umefikia mahali bwana haiwezi, hadha firaqu baini wa bainak. Nenda huko nde huko bwana, watoto tutawaangalia. Lakini Uislamu umekupangia kila kitu. Kuishi kwako, kuvaa kwako, kula kwako, kuzungumza kwako, kila kitu Uislamu umekuwekea. Na lau tutaanza maudhui ndugu zangu juma inayokuja, kula kwetu Uislamu umetupangia namna gani, kuvaa kwetu Uislamu umetupangia vipi, kuishi kwetu na wake, kuishi kwetu na watoto, kuishi na majirani, kuishi kazini, kila